Usifanye hivyo, utakuwa unanikosea. Nipo kwa ajili yako. Ipo siku ya tisa itakwisha. Nakupenda sana na sijakuacha. Haja yako yaja na siku sio nyingi maana. Si ndio mkali wangu. Yaani ningekuwa najua kuongea Kiingereza kama wewe, ningelinga kweli. Kawaida tu. Shule yako asilimia mwanzo kabla sijaanishwa. Ndio ilikuwa nzuri. Tujadiliane wale maswali mwalimu kwangu. Chakwambiaje? Umefuata nini hapa? Wewe ndo utampa kiburi, si ndio? Hapana. Pita. Pita hapa. Sasa leo ndo utanitambua. Napokuwa nakukataza jambo, usirudi mara mbili. Nyuka. Wanawake wa shoka tumepika. Umekula, umeshiba, umevimbewa, umelala. Vyombo vinaoshwa na nani? Nikupikie, ule, uvimbewe, ulale, afu mimi nikaoshe vyombo. Kaoshe vyombo haraka sana. Nini vitu gani? Hivi ni vitu gani? Kwa nini hujanywa? Wewe kwa nini hujanywa? Ungekunywa hivi. Pumbavu wewe, una bipu fire. Kunywa uone kazi. Nani anakutaka hapa? Hakuna mtu anayekutaka hata huyu. Ungekunywa tu kajiendea zako kawasalimie. Kama unaenda hela mjini au hela kijijini ukawasalimie. Niko kaoshe vyombo. Kumbao. Thank you.
Nyamaza, mimi nitakufundisha adabu. Pumbavu wewe, huwezi kunitawala wewe, mbwa wewe. Nikitoka bafu nikute chai mezani, simletee upumbavu. Acheni kumnyanyasa mtoto.